Muda wenu wa ibada umeisha na sijahubiri. Hatujaabudu au tumeabudu? Niseme kidogo alafu tuingie kuomba dakika tatu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine usipohubiri wasema leo hata hajahubiri. Yaani yule mchungaji siku hizi hahubiri. Yeye ni kuomba tu. Bwana asifiwe. Kidogo tu. Yaani nikihubiri dakika 2 uamini kwamba nimehubiri. Haleluya. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ile ya 16. Wazo kuu la leo, moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Na tunapozungumzia habari za moyo wa ibada, unaweza kutafsiri katika tafsiri mbalimbali, lakini mimi niseme tu kwenye moyo wa ibada ni tabia ya Mungu mwenyewe. Tabia ya Mungu mwenyewe ni Mungu mwenye moyo wa ibada. Alipowaumba wazee wetu wa kwanza Adamu na Hawa, kwa neema yake akawapa nafasi ya kuishi kwenye ile bustani ya Edeni. Mungu alikuwa na kawaida ya kuwatembelea wakati wa jua kufunga. Soma kitabu kile cha Mwanzo, utaona na yale yaliyotokea baada ya hapo. Lakini bado Mungu haikuwa sababu ya kuondoa moyo wa ibada kwao. Mungu alitengeneza neema nyingine kwa ajili yao. Moyo wa ibada kwa Mungu na mwanadamu ukaendelea. Hata kama akasema mwanadamu ataishi hivi, nyoka ataishi hivi, lakini hiyo haikuwa na sababu ya Mungu kuondoa moyo wa ibada kwa ajili ya maisha ya watu wa Mungu. Kwa sisi tunapokuwa na moyo huo wa ibada, ndio maana unaona hata mfalme Daudi anafika mahali kati ya maeneo ambayo tunaona furaha yake ilipitiliza. Na hata wakati mwingine watu wengine walimdhihaki, watu wakamshangaa, wakaangalia ile hali yake ya ufalme, lakini Daudi hakuangalia hiyo. Daudi alikuwa na moyo wa ibada, na kwenye moyo wa ibada tunaona Daudi alimchezea Mungu furaha mpaka ikapitiliza. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo huo ndio moyo wa ibada ambao tunaona Mungu anauweka katikati ya maisha ya wanadamu. Kwa hiyo unapoabudu mtu wa Mungu usione aibu. Unapoabudu nyumbani kwako na familia yako usione aibu. Unapokuwa kazini kwako, kama kuna nafasi una moyo wa kufanya ibada usione aibu. Uko ofisini kwako, mwambie Mungu, tusema neno lolote kwa ajili ya Mungu. Uko barabarani, hata kama uko kwenye chombo cha usafiri, wameweka miziki ya kidunia isikutoe kwenye uwepo wa Mungu. Hapo ulipo kwenye kiti chako, onyesha moyo wa ibada, sema na Mungu, mwambie Mungu, maana yeye kazi yake ni mtu mwenye Mungu. Mungu wetu anaonyesha moyo wa ibada. Wakati mwingine tumejisikia aibu tunapokuwa katikati ya makundi ya watu, tunapokuwa katikati ya watu wanaotuzunguka. Unaona, hapa nikianza kuomba watanitazamaje? Nikianza kuomba watanifikiriaje? Lakini huo ndio moyo na ndiyo tabia ya ibada. Ndiyo maana Daudi hakujizuia, hakuangalia watu wengine, hakuangalia maaskari waliokuwa nao, ila alipojua kwamba moyo wake ni muhimu sana, akaumimine mbele za Mungu, akacheza na furaha yake ikawa kamilifu kabisa mbele za Mungu kwenye maisha yake aliyokuwa nayo. Lakini moyo wa ibada unafungua milango iliyofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Moyo wa ibada unafungua milango iliyofungwa. Wakati mwingine tunapoishi katika maisha yetu tulionayo, haina maana kwamba hakuna changamoto ambazo tunapitia. Haina maana kwamba hakuna magumu ambayo tunapitia. Pamoja na ibada ambayo tunamwabudu Mungu, pamoja na mambo mengi ambayo tunafanya, lakini bado wakati mwingine adui anaweza kutufungia milango. Adui anaweza kuzuia. Adui anaweza kuweka mkono wake. Pamoja kwamba mkono wa Mungu una nguvu, lakini yule shetani huwa anaweza kuweka mkono wake. Lakini tunapofika mahali mioyo yetu ikaonyesha moyo wa ibada, mioyo yetu ikamwadhimisha Mungu, mioyo yetu ikawa pamoja na Mungu, huo moyo wa ibada
anafungua milango iliyofungwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kila mlango uliofungwa na ukafunguliwe kwako kwa jina la Yesu. Maana hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Tunayaona hayo kwa watumishi wa Mungu wakina Paulo na Sila. Muda wetu hatuwezi kusoma, hatuwezi kusema sana, lakini kwenye hiyo Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia huo mstari wa 25 mpaka 26 tunaona habari za majemedari Paulo na Sila, watu ambao waliokuwa na misuli ya imani, watu ambao hawakuwa tayari kurudi nyuma kwenye maisha yao, hawakuwa tayari, hawakutaka kwa namna yoyote ile hata waweze kurudishwa nyuma kwenye mambo ya ibada. Na hata wakati Paulo anasema yeye alijaribiwa, alipigwa viboko 49 kasoro kimoja vifike vingapi? Vifike 50. Lakini pamoja na hivyo vyote ambavyo Paulo anakutana navyo kwenye maisha yake, havifika vifike mahali kwamba vimrudishe nyuma kwenye moyo wa ibada, ila aliendelea kusonga mbele, aliendelea kumwangalia Mungu. Akasema huyu Mungu ambaye aliniita, ambaye nilikuwa Sauli nikiliuzi kanisa, nikiwauzi wateule wa Mungu, sasa ameweka moyo wa ibada ndani yangu, siwezi kumwacha. Ndipo tunaona kwenye habari hizi hawa watumishi wa Mungu, roho fulani zinajiinua, watu wanawachukia, roho za kuwakasirikia, wanaonekana watu wanawakasirikia, watu wananena vibaya. Kama inawezekana yamkini wewe kama ulivyo hapa, kuna watu wanakasirika tu, hujawakosea chochote, lakini ghafla roho ya hasira inainuka juu yako. Wanafika mahali wanakusema wanavyoweza kusema, wanafika mahali wanaweza kukunyanyasa wanavyoweza kukunyanyasa. Hawa nao wakina Paulo na Sila wananyanyasika, wanakamatwa, wanapelekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Taarifa zao hata mkuu wa gereza anajua, bwana jela anajua kwamba hapa kwenye gereza wapo watu wawili, wakina Paulo na Sila, miongoni mwa wafungwa ambao wamewekwa humu ndani pamoja na Paulo na Sila. Wanawekwa kwenye gereza, wanawekwa kwenye ile gereza, lakini hawakuangalia vile vifungo vilivyofungwa, hawakuangalia bwana jela atasemaje. Walifika mahali wakasema nani ambaye anaweza kuwasaidia kwenye maisha yao? Ni Mungu pekee yake. Hawafika mahali watafute mwanasheria, kwamba sasa hapa tutafute mwanasheria ambaye yeye atasimama baada ya sisi, ili atutetee, ili atusemee, ili atunenee, ili atakapokuwa anaelezwa yeye atafute vifungu vya kisheria vya kuweza kututetea sisi. Lakini Yesu Paulo na Sila walichofanya, walianza kumsifu Mungu, wakaanza kumwambia ni Ebeneza, hata sasa Bwana utatusaidia, wewe ni Ebeneza, hakuna kama wewe, wewe ni mtoshelevu, wewe unaweza. Kama ulifanya mahali pengine, na hata kwetu utafanya. Hata hii milango ya gereza itafunguliwa, na ijulikane kuwa upo wewe Mungu wa Israeli, na ujulikane wewe ni Bwana, na ujulikane kwa sababu hakuna kama wewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa wakaanza kumsifu Mungu, mioyo yao ikaanza kumsifu Mungu, wakaanza kutendeleza, wakasema tunajua tunaye Mungu ambaye anasikia. Yuko Mungu juu mbinguni asikiaye kuomba kwetu, yuko Mungu juu mbinguni asikiaye kuomba kwetu. Hatujui walikuwa wanapiga makofi kiasi gani, sijui walikuwa wanampiga kinanda, inawezekana hawakuwa wanampiga gitaa, lakini wakasema tunajua yuko juu Mungu juu mbinguni asikiaye kuomba kwetu. Wakaanza kuomba. Biblia inasema ndipo taratibu ile milango ikatokea tetemeko, ikatokea msukosuko, ikatokea dhoruba, hata ikafika mahali ile milango ya gereza ikafunguliwa. Kila mlango wa gereza ambao umekufunga au ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baada ya hapo ikatokea hali ya kutofahamu, hata ile mlinzi wa gereza naye akashituka. Kumbe wakati mwingine ukiwa na moyo wa ibada, hata wale walio maadui zako wanaweza kufika mahali wakatamani hata kujiumiza. Ukiwa na moyo wa ibada, hata wale ambao wanakuwazia vibaya wanaweza kufika mahali wakatafuta namna ya kujificha. Biblia inasema ile mlinzi wa gereza akafika mahali alipoona tangu amekuwa ameajiriwa kwenye ile gereza hajai kuona muujiza wa namna hiyo, akatamani kujidhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Usijidhuru mtu wa Mungu, usijikatie tamaa, usione kama Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Mungu hawezi kumwacha mtu wake. Mungu hakumwacha Paulo na Sila. Wale wanaume wakatoka wakiwa wazima, wakiwa na ushuhuda, wakiwa ni watu wa ajabu. Bwana amefanya kwa ajili yao. Huo ndio moyo wa ibada. Usione aibu, usimuonee Mungu aibu kwenye ibada, wala usikate tamaa kwenye moyo wa ibada. Mungu anaondoa huzuni, anaweka furaha kwenye moyo wa ibada. Mungu anapanda mbegu njema katikati ya maisha yetu kwenye moyo wa ibada. Mungu anakutana na mahitaji yetu kwenye moyo wa ibada. Mungu anatufungua kwenye vifungo vilivyotufunga kwenye moyo wa ibada. Mungu anaondoa hata yale manuizo, hata yale maneno, hata kama watu wamekusemea, lakini kwenye moyo wa ibada ndipo mahali Bwana anapofanya. Naomba usimame. Waabudiwa na kuheshimiwa ni wewe Mungu. Naomba usimame. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye Inawezekana unatamani tuombe kwa ajili yako. Sijui una changamoto gani, wewe unajua. Uje mbele tuombe kwa ajili yako. Inawezekana kuna vitu nataka Mungu afanye, lakini unaona havifanyiki. Kuna vifungo unaona kama umefungwa, unataka kusogea au usogee. Naomba uje tuombe kwa ajili yako. Tunapoendelea kuimba, uje tuombe kwa ajili yako. Wastahili